Habari, naitwa Mark Finlay na ninataka kukuambia kuhusu jambo ambalo linavutia sana. Linavutia kwa Afrika na kwa ulimwengu mzima. Hope Channel itakuwa ikirusha mfululizo wetu wa mahubiri kwa njia ya satellite unaoitwa Tumaini la Leo, Kesho na Milele katika division ya Afrika Mashariki na Kati na duniani kote. Mungu anakwenda kujidhihirisha katika mahubiri haya. Hakikisha kwamba kanisa lako linahusika katika mahubiri haya. Hakikisha viongozi wako wanaupatia kipaumbele mkutano huu. Utakuwa ni mkutano wenye nguvu sana. Mnakumbuka miaka michache nyuma tulipokuwa na mfululizo wetu wa satellite za mahubiri nchini Tanzania. Kisha zaidi ya watu 30,000 walibatizwa na kuwa sehemu ya kanisa la Mungu la masalio. Mungu anafanya jambo la pekee. Neno lake linatimizwa. Mathayo sura ya 24 mstari wa 14 inasema injili hii ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kuna ishara nyingi za mwisho wa wakati, njaa, matetemeko ya ardhi, vita, ugomvi, migogoro kila sehemu. Lakini upande muhimu zaidi wa kuja kwa Yesu ni injili inayohubiriwa ulimwenguni kote. Kupitia teknolojia satellite tunaweza kufanya jambo leo ambalo halijafanyika katika vizazi vilivyopita. Tunaweza kufikia ulimwengu kwa injili ya Kristo. Tulipokuwa na mikutano nchini Tanzania siku za nyuma, vyombo vya satellite viliwekwa katika vijiji vidogo, katika maeneo ya mbali, viliwekwa katika nyumba ndogo, viliwekwa hata katika makanisa, katika kumbi na hata sehemu za wazi. Na katika tukio moja, vifaa vya satellite viliwekwa sokoni. Baa zilifungwa na katika maeneo hayo ya biashara za pombe, watu waliokuja kwenye mikutano hiyo walimkubali Kristo. Na hata mhudumu mmoja wa baa alikiri kumkubali Kristo. Na katika tukio lingine vifaa vya satellite viliwekwa katika msikiti. Na Waislamu walimkubali Kristo. Mungu anaenda kujidhihirisha kupitia mkutano huu. Roho Mtakatifu anaenda kumiminwa kwa nguvu. Unaweza kuwa sehemu muhimu kwa Mungu. Nafasi muhimu sana kwa Mungu. Hakikisha umehudhuria mfululizo wa mahubiri haya katika eneo lako. Hakikisha unawaalika marafiki zako. Lakini sasa hivi, hebu tuifunike Afrika Mashariki na Kati kwa maombi na kumwomba Mungu amimine roho wake kufanya jambo la pekee. Naye atajibu katika chumba cha juu walipokusanyika watu 120 na wakaomba. Na siku ya Pentekoste, siku iliyofuata baada ya siku 10 za maombi, watu 3,000 walibatizwa. Tuombe Pentekoste irudiwe. Tuombe Roho Mtakatifu amwagwe. Tuombe Mungu afanye jambo la ajabu katika Afrika Mashariki na Kati. Na tutaona utukufu wa Mungu na ufalme wa Mungu ukisonga mbele. Ungana nami katika kuomba na kuhudhuria na waalike marafiki zako kwenye mkutano huu katika jina la Yesu. Amina.